tumekuwa na huzuni kubwa. Hii kanisa imefamiwa kama siku tatu ama nne zimepita na wakora, wakakuja wakaharibu vitu huku kwa kanisa. Ukiangalia kila kitu kimetapakaa huku chini. Hao wakora hawakuwa na huruma, hata wangepata mtu wangeua. Sasa ikiwa anavuja ile chuma, ikiwa ni mtu angepata sini anamuua. Sasa tungeomba wale wamezunguka hii area, chief headman wote tunawaomba, wasee wa nyumba kumi, muangalie hii maneno. Kwa sababu tukikaa hivi, ikiwa nyumba ya Mungu imefika wakati wa kuibiwa, tukikaa hivi tutaisa. Tumepelekwa hasara kubwa sana. Hii mradi ya kununua machini ni mimi nilianza kwa hii kanisa. Na nikiangalia vile tulianzia na vile tulienda, ilikuwa jambo gumu sana, ama tulichaga kwa jazo. Sasa mtu akikuja kutuibia, sasa ameturudisha wapi? Mimi ningesema ikiwa kuna kitu umechukua ya kanisa yote, rudisha hapo kwa kanisa, tutaipata hapo. Mimi ningesema ukiwa uko hapa unaniona, kuna machini umeletewa maina ya keyboard, guitar, amplifier sote, ikiwa kuna machini unaletewa ya wizi na unajua wewe ni ya wizi, ama unataka kununua, itisa huyo anataka, huyo anakuhusia umuitisa receipt ya hiyo kitu, ndio ujue hiyo kitu ni ya ukweli, si ya kuibiwa. But ukinunua kitu na bei ya chini ujue imetoka wapi, hiyo ni kitu ya kuibiwa, acha nayo kwa sababu hata utaenda jera. Niko na huzuni mwingi sana kwa sababu ya wezi wanatuibia kwa kanisa. Sasa tuko na shida nyingi, na tunaomba serikali iingilie kati ili waweze kutusaidia. Walikuwa wamekuja hapa kanisani mwetu kutuibia, lakini tuliona wamekuja kuingia na wakatoka wakaharibu huku ndani kote, mnaona. Sasa tulishindwa tufanye nini? Ndio tunawaombea Mungu awabariki na awapatie kazi nyingi za kufanya. Sasa ninaomba serikali tusaidie, kwa sababu tumeshikwa na huzuni nyingi sana, hata tumeshindwa tutafanya nini. Na tena nawauliza paisani watuhurumie na wawe wakija kutusaidia. Kuna watu waliingia kwa hili kanisa letu wakavunja milango na wakachukua gita zetu za dhamani ya shilingi 70,000. Alafu wakafunja wakaharibu milango yetu, makufuli na kila kitu. Asubuhi ya Tuesday ndio tulipata hiyo hasara imefanyika, na tukapeleka report pale police post. Tunangojea serikali ifanye jambo kwa uchunguzi. Na niseme sisi kama kanisa juu tuko na sisi ni wakazi wa hapa, tunaona ile shida vijana wako nayo. Kwa hivyo tume engage preaching program hata kwa market crusade ya kuambia watu, tafadhalini musikose mwelekeo, muache mambo ya pombe, mambo ya kukataa kufanya kazi. Ile kazi kidogo iko mkubali kufanya ndio muweze kujisaidia. Kwa watu walikuja wakaiba hapa, kaiba keyboard na kitu kingine inaitwa water. Sasa mimi nilikuwa nyumbani, nilipigiwa simu asubuhi, nikaambiwa kuja hapa kwa kanisa uone vile kanisa imefanywa. Nilichukua jukumu na nikakuja na nikaangalia, nikafungua, nikaona vile imefanywa. Alafu nikachukua jukumu nikapigia Paisha Amani simu, nikamwambia vile iko kumefanywa kwa kanisa. Kutoka hapo akaniambia niende polisi. Nikashukua jukumu nikaenda mpaka Gatundu kwa police post na nikaripot, na akaniambia watakuja, na walikuja na wakaangalia ni nini imeibiwa. Ila vitu imeibiwa tukihesabu tunaona ni kitu 84,800. Wao wanafanya patrol, sababu tuko na posti hapa Gatundu hawafanyi patrol. Kasi yao ni kulala tu. Kasi yao ni kulala hapa tukitiwa batu, alafu wanaenda kulala. Tugeuliza wao wanafika batiro hapa, sababu kama wangekuwa wanafika batiro, hiyo vitu haingeibiwa, sababu wangekuwa wameonekana. Tumeuliza serikali, imetuliza kama Wakristo nyumba sana, sababu tukiingia hapa kwa kanisa, hiyo vitu inatufanya bise, inafanya nini, watu wanasikia wako kwa kanisa. Sasa tukiwa sasa tunaingia, tunakuja tu vile watu wanaongea, hawezi sikia kama iko raha, lakini tukiwa na ile kitu nasikia raha.
Tunahusuni sana kupata watu wale ambao walikuja hapo kanisani, wakachukua vyombo yetu yote, na wale wanaendelea na kuiba kanisani, sasa wanashindwa watafanya namna gani. Kwa sababu zile vyombo walikuwa wanatumia hakuna. Kwa hivyo sasa tunahusunika sana. Na tena hiyo hasara, tumeenda hasara ya shilingi karibu 1,100. Ni vijana hawa wanazurura zurura tu hapa bila kufanya kazi. Sababu hawana kazi wanafanya, na huko ukienda huko unakutana na hawa, wanatoa mapesa, wanakula kwa mikahawa, hiyo pesa wanatoa wapi? Kwa hivyo tugeomba hata wale ambaye wako karibu na sisi, watusaidie ikiwezekana, kama wanatashwishi ama wanajua mtu yote ambaye anaweza kuhusiana na hiyo kesi ya kuibiwa kwa makanisa. Oh, mo da. Ti Tá bem, essa merda, valeu. Eu tava com a guitarra na iconia.